Habari zenu wanakuku. Natumaini ni wazima. Kila mmoja hapo ananisikia. Mimi naitwa Mheshimiwa Zeboy. Kila mmoja ananifahamu kabisa kwa sababu ni sana ninakuwa ni underground. Nimetengeneza daraja kubwa tu kule. Sema kikubwa nilikuwa nasema kwamba kwa kila mmoja kwenye grupu hili naomba achangamke. Kwa hiyo wote tukiokuwa nakaa kimya, tunatoa. Hatupendi ujinga kabisa. Sisi sio watu wa mchezo.